Nataka kuambia bwana Kindiki. Kindiki, usitumie vibaya. Tumetoka mbali. Sisi tumejua haya mambo yote. Vitisho tunajua. Lakini sisi tulikuwa tumesema hata nini ikifanyika tutaenda mbele. Haturudi nyuma, sio? Tulisema nipigwe teke sitarudi nyuma. O nipigwe teke sitarudi nyuma. Nipigwe teke sitarudi nyuma. O nipigwe teke sitarudi nyuma. Nipigwe pingo sitarudi nyuma. O nipigwe pingo niwekwe jela sitarudi nyuma. O niwekwe jela sitarudi nyuma. Hata Ruto waseme, hata Ruto waseme, hata Ruto waseme, sisa tutarudi nyuma. Ruto waseme, hata Ruto waseme, hata Ruto waseme, sisa tutarudi nyuma. Hello. Kituruie. Koro ne antoka nyakabedie. Moko makeu auriri. Kema kwa ziki arongo. Mago andoke. Andoke werugo ujithuwa. Aibani mandulu yo mori yare matirka. Wanga kuchida yako. Wanyo mayopse huka. Wanga kijune. Kijune nyatbika. Eliminate.